wewe ni nani? Na kwa nini unafanana na mimi? Wewe ni nani? Na unataka nini katika maisha yangu? Mimi ni nafsi yako. Hauwezi kunikimbia. Ulipo, nipo. Usiogope. Usinifanyie kitu chochote kibaya mimi jamani, mimi pesa yako nitakupa. Kwa nini unizunguke? Shida ni kunizunguka. Kwa nini mmenizunguka? Unajua deal mimi nimefanyaje mpaka kulipata hilo deal? Eh? Najua. Unajua kama nimeuza mwili wangu wewe? Ni kweli, lakini sasa pesa mimi nitakupa. Naomba uniambie pesa mtanilipa lini? Mimi nitakulipa tu pesa. Hivi karibuni mimi nitakupa pesa yako, lakini nitajitahidi ndani ya mwezi huu. Pesa unaondai nitakulipa. Leo nimekuja kwa amani sana. Kama utakuwa upande wangu. Kijana wako Koba. Nilimpatia pesa nyingi sana. Nilikuwa nataka nifanyie favor moja hivi. Si ajabu ametoroka amekimbilia mjini. Kibaya zaidi hata simu amezima. Favor yangu nilikuwa nataka unifanyie wewe. Mimi nitakupatia pesa nyingi sana. Hata deni nalokudai nitakusamehe kama utakuwa na mimi. Onyo. Ole wako. Ufanye kama alivyofanya kijana wako Koba. Bila shaka unanielewa vizuri. Uwe na jioni njema. Kuna ukatili ushirikina, binadamu sio wema. Hata ukifanya jema, vibalazano atakusema. Haki yako itachukuliwa, hata ukilia. Binadamu hawatokuhurumia, wengine wataongea maneno tanyong'onyea. Binadamu hawatokuhurumia, kuna usaliti. Wewe tena, kwa nini unaendelea kufuatilia maisha yangu hivi? Si nilikuzuia? Nijibu, kwa nini unifuatilia? Kwa nini? Nilikwambia mimi ni nafsi yako. Hauwezi ukanigusa. Matukio unayoyaona wewe, mimi ndo naanza kuyaona kabla yako. Mazingira haya sio sahihi kwako. Ondoka.
lakini kuwa wenzio yote sababu zara usifa na ngono yote sababu weka ubalansi vibaki kuna Sanura abe kuna habari zozote kuhusu Rashidi Rashidi eh hapana sina habari yoyote ile kakutwa kauawa kikatili si rahma kweli kapigwa na risasi oh mungu wangu unafahamu aliyemfanyia hivyo sijajua kwa imekuweje kesi bado inafanywa uchunguzi wali mungu wabaya chuki kelo na maneno yote sababu nafsi kuwa wenzio yote sababu nafsi zara usifa na ngono yote sababu nafsi usema wenzio ni sababu Naombeni mnisamehe. Naomba mnisamehe sana. Mbona hangaika sana? Hauwezi ukanikimbia. Basi naombeni mnisamehe basi. Kili. Kili makosa yako yote ambayo umewahi kufanya. Yote kabisa. Utapata amani. Nafsi huwa ni upande wa pili wa mwanadamu. Beni, umeniita umenileta hapa na haongei. Na unajua kabisa nilikuwa nafanya kazi. Mimi na jambo nahitaji unishauri. Jambo gani? Zungumza. Shama. Shama kafanya nini sasa? Feva yangu, nilikuwa nataka unifanyie wewe. Beni, nitakupatia pesa nyingi sana. Hata deni nalokudai nitakusamehe kama utakuwa na mimi. Onyo. Ole wako. Ufanye kama alivyofanya kijana wako Koba. Bila shaka unanielewa vizuri. We. Na baada ya tukio nimerudi kwa Shama hayupo. Sasa sikia. Twende kwa mganga. Kwa mganga? Yeah. Unamwamini? Yule mganga ni kiboko. Mtaalamu. Nimekuja na rafiki yangu hapa. Nilikuwa naomba msaidie, ana matatizo sana. Sawa. Tupishe. Kijana, una matatizo makubwa sana. Kuna binti alikupa kazi ya kumuua ndugu yake. Ndiyo mtaalamu. Na baada ya kufanya hilo tukio, ulirudi kwa yule binti aliyekupa kazi, haukumkuta. Na sasa unasumbuliwa na nafsi ya kijana uliyemuua. Ni kweli mtaalamu, naomba nisaidie. Unajua ni kwa nini nafsi ya yule kijana inakusumbua? Yule binti aliyekupa kazi alipata ajali akiwa anatoroka kwenda nchi za nje. Tiba yake ni ndogo sana. Kili madhambi yako yote uliyoyafanya, utakuwa na amani. Hey. Kili,
Pole sana kakaangu. Pole kwa aliyokukuta. Lakini hivi kakaangu, ulikosa kazi za kufanya? Naomba kitu kimoja, kama hutojali, uende kituo cha polisi, utoe kitu chochote kile ambacho kinaweza kuipunguza makali kesi hii. Wewe, kila mmoja atabeba mzigo wake. Niko lazima kukusaidia, lakini sio juu ya hili. Hivyo unanielewa kakangu? Sister, kuondoka mimi nikafungwe sio? Yaani pesa yako ni ya thamani kuliko mimi, damu yako. Mimi ni kaka yako ujue. Hivi unajua kesi ya mauaji? Unataka uharibu familia nzima? Mimi mwenyewe unajua hapa bado nina ndoto zangu. Inawezekanaje unaniambia yaani tujumuishwe kuwa sisi sote ni wauaji? Hem, sikia kaka. Juu ya hili swali siwezi kukemea. Kajisalimishe, nakupa muda, nenda ukajisalimishe. Na kama utachelewa, hili swala nitaliingilia mwenyewe. Kuna ukatili ushirikina, binadamu sio wema. Hata ukifanya jema, vibalazano atakusema. Haki yako itachukuliwa, hata ukilia. Binadamu hawata. Afande, habari ya saizi? Salamu. Habari? Salamu. Karibu, nikusaidie nini? Mimi ndo niliyehusika na mauaji ya Rashid. Ina maana kwamba wewe ndo umehusika na mauaji ya Rashid, si ndio? Ndio. Halo? Rashid wapi? Umesema kama tajiri jana alisema tuwahi kazini. Ah, sawa, nakuja. Kwai basi jamaa wangu twende. Okay, sawa. Wataongea chuki, kelo na maneno, yote sababu kuwa wenzio, yote sababu dharau, sifa na ngono, yote sababu kusema wenzio ni sababu. Mbona kama mazingira nimewahi kufika kabla? Rashidi, huu ndo muda wa kazi kweli ndugu yangu? Yaani toka umenisimamisha hapo, umenigandisha hapo, unasema unakuja unakuja hata ufiki. Ah, samahani, lakini samahani. Yaani sio na hebu twende bwana. Nafsi huwa ni upande wa pili wa mwanadamu. Nafsi huwa ni upande wa pili wa mwanadamu. Kuna nafsi yangu, kuna nafsi yako, kuna nafsi ya yule rafiki yako. Ina sapoti mbaya, wivu, chuki na ubaya, na zote sio mbaya, kuna zingine haki sawa. Ina sapoti mbaya.